Tangazo la kampuni ya chakula ya KFC kuhusu kutokuwa na vibanzi kwa sababu kampuni hiyo haijaweza kuagiza viazi kutoka nje lilipokelewa kwa cheche za maneno kutoka kwa Wakenya kuhusu kwanini kampuni hiyo hainunui viazi kutoka kwa wakulima wa humu nchini. Hata hivyo, kampuni hiyo sasa imetangaza kuwa ina mipango ya kuanza kununua viazi kutoka kwa wakulima wa humu nchini. Kupitia taarifa kutoka kwa afisa mkuu wa KFC Jacques Theunissen, kampuni hiyo inafanya juhudi za kutambua mkulima wa kwanza wa humu nchini atakayepewa kandarasi ya kukuza viazi vinavyohitajika. KFC huagiza viazi vyake kutoka nchi ya Misri. They are not buying potatoes locally. It demoralizes farmers sana. And I think juu imekam kwa limelight, Gava should do something about it. It's not fair for us to be supporting them and they're not supporting our farmers. Wamekosea pakubwa, pakubwa, pakubwa. They need to buy from us kwa sababu tunatoanga warule jit.